Wewe angalia. Leo unaishi na Yuani ambaye hawezi akakupa hata familia. Nini kinachoendelea? Na wewe ulinipa nini? Zaidi ya kunipa hofu tu na aibu huko mtaani. Una nafasi nyingine kwamba unaweza ukaanza tena upya na mimi ukarudia tena mchezo na mimi. Siku ile ilikuwa chapchapu tu, tukarudia tena, unaweza ukapata mtoto na ukajua wazi kabisa kwamba tatizo lilikuwa sio lako Koko. Mimi nipo hapa kutoa matatizo yako, mimi nipo hapa kubeba yale machungu yako na maneno ya watu wanasema kwamba wewe kwamba namna gani wewe unaweza ukazaa vizuri, mbona tumbo lako linaonekana wazi? Ila sema siku ile ilikuwa ni hofu yako tu chapchapu tukashindwa kufikia malengo. Mwanzo nilikuwa dhaifu, lakini kwa sasa siwezi nikaingia katika uongo wako hata mara hiyo, hata mara moja. Matunda, sawa, unaweza kusema sema sawa. Jaribu kunifikiria kwa makini. Hapa naona kushaharibika. Ngoja niende. Tutajaribu kuongea vizuri siku nyingine. Kivuli cha ukweli kinanifuata kimya kimya. Moyo wangu nauliza, nani mkosaji? Miaka mitatu imepita, ndoto bado kimya. Kitanda chetu ni kikubwa, lakini kiko pweke pia. Nacheka mbele za watu, machozi ndani yananitesa. Koko, umerudi salama? Ndiyo, nimerudi salama. Nyumba hii siku hizi imekuwa na kimya sana kinachoumiza zaidi ya maneno mabaya. Kuna mambo ambayo nimekuwa nikiyabeba peke yangu kila siku. Basi ashushe ili kwamba tutazikwa na maneno ambayo tunaweza hata kuyasema. Niliogopa kwamba ukweli unaweza ukavunja kila kitu. Hapana Koko, uongo ndio unaovunja, lakini ukweli unaumiza, lakini unaponya. Lakini Matunda amekuwa akizungumza na mimi kila siku. Anazungumzia nini? Anasema kwamba tatizo linaweza kuwa sio la kwangu. Na wewe uliamini? Nilitaka kuamini ili niondokane na alama ambazo nimekuwa nikijilaumu kila siku. Koko, haukuniuliza. Baba yake ukaniita pamoja na rawa peke yangu. Niliogopa kwamba ukweli utakuumiza zaidi. Na sasa naona ukimya wangu umesababisha maumivu zaidi kuliko nilivyofikiria. Je, kwa jambo lingine leo nilamba usilijui?
Iwani rafiki yangu. Naona sasa hivi umepotea sana. Rafiki? Siku zote huwa najiuliza, nani rafiki kweli kati ya huyu anayejenga na yule anayebomoa? Iwani, unamaanisha nini? Unaizungumzia ndoa yangu mgongoni mwangu. Kia nikitoka kwenda kazini unamfuata mke wangu, halafu leo unaniambia kwamba hujui ninachomaanisha. Iwani, usinifikirie vibaya. Isipokuwa mimi namjali tu Koko. Mimi namjali mke wangu kuliko mtu yote yule. Sema tu wewe umeingilia kati kwa uongo wako tu. Iwani unachekesha sana. Uongo au ni ukweli ambao unaokuogopesha? Ukweli hauji kwa kuvunja mipaka ya ndoa ya mtu Matunda. Labda nikwambie kitu kimoja. Koko sasa hivi anahitaji kuishi maisha bora na sio maisha ambayo unampelekesha wewe. Maisha ya kila siku kulaumiwa. Unahisi yeye ni mnyama? Kwa hiyo wewe ndio kama uwe bora yake. Nilikuamini kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, lakini leo umeamua kwa kivuli kinachotaka kunifunika mimi. Huu ni wakati sahihi wa Koko kufanya chaguo ambao ni sahihi. Je, abaki na Iwani au aende kwa Matunda? Kwa hiyo sitaki uanze kuleta ngonjera zako hapa ukasema labda Koko ataendelea kuwa tu mzembe miaka yote. Sawa, lakini sasa usahau, safari hii atachagua kupata ukweli na sio kupata hofu. Kivuli cha ukweli. Koko, nisubiri kidogo. Kinanifuata kimya kimya, moyo wangu nauliza. Mambo vipi Koko? Hujachoka kunifuatilia Matunda? Sijachoka kufuatilia Koko, ila nimechoka kuona unateseka kwa sababu ya mtu ambaye hakusameni. Matunda, tafadhali naomba usimzungumzie mume wangu vibaya. Koko, basi sema kweli, una furaha? Kila siku umekuwa unapoteza muonekano wako. Kila siku ule mvuto wako wa mwanzo unazidi kupotea kwa sababu ya kuishi kwenye ndoa ambayo haina mbele wala nyuma. Hiyo sio ndoa Koko, hicho ni kifungo. Unahisi solution ni kukimbilia mikononi mwako? Hapana. Hapana Koko. Sio mikononi mwangu, ila bali ni maisha mapya. Maisha bila lawama. Maisha bila kulaumiwa. Bila kusikia maneno ya watu wakikulaumu kwa kosa ambalo sio lako. Unajifanya unajali sana. Labda nikuulize swali moja. Hivi, ulishawahi kujali kuhusu mipaka? Unajua nini? Mimi ninachojua ni hichi. Kwamba wewe ni mwanamke. Mwanamke ambaye unahitaji kuwa mama. Na na imani kwamba kupitia mimi Matunda uwezekano wa kuitwa mama upo. Tena wazi kweupe. Hicho tu ndicho ulichoniona nacho. Tumbo tupu linalohitaji kujazwa. Hapana Koko. Ila ninakuangalia kama mwanamke aliyenyimwa haki yake
tena haki ya furaha. Furaha inayojengwa juu ya usaliti, si furaha Matunda. Ila Koko, mimi ninachokijua hapa kijijini hakuna mtu anayejua ukweli wetu. Tunaweza tukaondoka tukaanza upya. Kwa hiyo na imani huko utakwenda hakutokuwa tena na mtu ambaye atakayekuita tasa tena. Je, nitajitaje mimi mwenyewe mwanamke aliyemsaliti mume wake kwa sababu ya maneno matamu? Usiniguse tena Matunda. Umeachukua maumivu yangu ukayafanya silaha dhidi yangu. Koko, huu sio mwisho. Ndiyo Matunda, huu ni mwisho wa kunitumia kama njia ya kuthibitisha wanaume wako. Kivuli cha ukweli kinanifuata kimya kimya, moyo wangu unauliza nani mkosaji? Ndio hivyo babu. Umenifurahisha sana wajukuu zangu. Wanataka moto wanawake wa siku hizi. Sasa ukiwa na ile mama utampataje? Najua mzee wangu, siku zote uaminifu unaweza kujengwa kwa miaka mingi sana, lakini ukaja kubomolewa kwa tamaa. Mbaya zaidi kuvunja uaminifu wa rafiki. Kijana, kuna vitu viwili kwenye maisha. Kimoja ni dhidi ya dunia na kingine dhidi ya nafsi yako. Je, ni kipi umeshinda? Kiukweli mzee wangu, nisiwe muongo, hakuna nilichoshinda, na imani kwamba vyote nimeshapoteza baada ya kutenda hili. Ulitumia uaminifu kama daraja la maovu, Na sasa unatembea juu ya majivu ya heshima yako. Ndugu zangu, kiukweli nimekosea, tena nimekosea pakubwa sana, ila wakati nayatenda yote hayo sikujua kama nitadondokea mbali kiasi hiki. Mtu huanguka anaposimama vibaya tangu mwanzo. Sasa ndugu zangu, kweli nimeshakosea, na nilipokosea ni pakubwa sana. Inafikia sasa wanakijiji wote wananilaumu, wananiona kama ni mtu wa ajabu. Labda niwaulize ndugu zangu wa mtaani hapa, baada ya hili kutokea, je, mtaendelea kunichukulia kama ndugu au ndio bado tena mtanitenga? Heshima hairudi kwa maneno tu, inarudi kwa matendo na muda.
Pori nilipambana na mke wangu Rema, matatizo ya kizazi serewi nani hariyo mdanganya, yani ndo maana akaniacha Dairema. Hakujua kama hii dunia kuna marazi, anavodanga ataumia. Kuna marazi, akitendo alichomfanyia. Umerudi? Ndio. Chumba chako ni hiki hapa na si uko mlangoni. Yohana, naweza tukazungumza? Mazungumzo yani yasubirie kwa muda mrefu sana. Yohana, nimekosea. Kosa gani Koko? Kunyamaza kimya au kuniita peke yangu kwenye ndoa yetu? Nilipotea katika maumivu yangu. Nitaka nipate mtu ambaye atanielewa zaidi. Na je, ulimpata sasa? Nilimpata mtu ambaye alinifanya nijione mwenye thamani. Lakini kwa bei ya kuvunja heshima yangu. Je, ulinisaliti? Nilikuwa dhaifu. Na mtu huyo alitumia udhaifu wangu. Matunda. Ndiyo. Maumivu haya hayaji kwa sababu unaongea ukweli. Yanakuja kwa sababu uliamini uongo kuliko upendo wangu Koko. Sikuamini uongo. Ila niliamini nina kasoro. Uwe sio kasoro Koko. Tulikuwa tunapitia mitihani tu na sio hukumu.
Miaka mitatu imepita, ndoto bado kimya. Kitanda chetu ni kikubwa, lakini kiko pweke pia. Nacheka mbele za watu, machozi ndani yananitesa. Maswali yasiyo na majibu, moyo wangu yanogesa. Nilitamani kicheko cha mtoto ndani ya nyumba, lakini kila siku ni kimya kinachoniumiza. Najiuliza kosa langu ni lipi mbele ya Mungu. Habari yako rafiki yangu? Safi tu. Vipi habari ya huko nyumbani kwako? Nyumba yangu imesimama, lakini msingi wake umejaribiwa na mtu nilimwamini. Unamaanisha nini hewani? Mbona kama sijakuelewa? Matunda, acha kujifanya mgeni kwa hadithi ambayo umetengeneza wewe mwenyewe. Kwani Koko amekwambia nini? Ameniambia ukweli, na ukweli hauhitaji mapambo ili kumuumiza mtu. Unajua hewani, unajua mimi nilikuwa namjali tu Koko, maana alikuwa anapitia maumivu, alikuwa anapitia mateso, na wewe wakati huo haukumwona. Kumjali kwa kumwambia kwa mume yake na kasoro, ili kwamba wewe uweze kumpata. Ulitumia udhaifu wake ili tu kufikia tamaa zako. Na wewe ulimwacha peke yake kwenye maumivu yake. Ndoa si vita ya nani anaumia zaidi. Ndoa ni safari ya nani atabaki hata wakati wa maumivu. Nilikufanya kama ndugu, kama rafiki, lakini wewe umechagua kuwa adui ndani ya kivuli. Lakini mimi sikupanga kumuumiza mtu, sikupanga mtu aumie kwenye hili. Ulipanga kujinufaisha mwenyewe. Leo sijaja hapa kwa sababu ya ugomvi. Ila nimekuja tukwambia jambo hilo moja. Umeipoteza heshima yangu milele. Nakumbuka mwanaume anapimwa ndio, lakini hapimi kwa alichochukua, anapima kwa alichokilinda.
sijui kama kuna maneno ambayo yanaweza kurudisha kitu chopoteza. Uaminifu ukivunjika, hausikiki ukivunjika. Lakini kelele yake hukaa moyoni. Nilijua nguvu ni kuficha maumivu, lakini leo ninajua kuwa nguvu nikakubali tu. Na kuyarekebisha? Yeah. Kama ukinipa nafasi, nitajifunza kuwa mwanamume bora kwako kuliko hata hapo awali. Safari ya kupona haihitaji haraka. Inahitaji ukweli. Kobe ukimtenganisha na jumba lake umemtafutia kifo. Ngebe maneno yasokwisha, si tunapita njia yapo dunia mapito. Mapito, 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 abebi mapito. Tusigombane mimi na wewe tu, mimi na wewe tu, mimi na wewe tu. Tusiachane mimi na wewe tu, mimi na wewe tu, mimi na wewe tu. Tusigombane mimi na wewe tu, mimi na wewe tu, mimi na wewe tu. Tusiachane. Matunda. Nilikufanya kama ndugu, kama rafiki, lakini wewe umechagua kuwa adui. Matunda, ni nini kinafanya? Iwani, mimi nimekukosea wewe. Ndugu yangu, hata kama umenikosea, hiyo sio sawa kabisa ndugu yangu. Hapo unamkosea Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu, uhai una thamani kuliko makosa ndugu yangu. Na wewe sio wa kwanza. Ile kitu unafanya ni kosa la kawaida sana ndugu yangu. Sidhani kama ni sawa kujizuru. Unajua nini Yohana? Mimi kweli ni binadamu na nakosea kweli. Kwa kosa nililotenda najaribu kuleta katika hali ya uwazi, ili mradi kwamba nijione kwamba sio kama mkosaji, lakini badala yake hata jamii niliyokuwa nayo imezunguka inanitenga. Matunda, hata kama ni hivyo, lakini sio kwamba uchukue jukumu la kujizuru. Sawa, jamii inaweza kukutenga, lakini Mungu bado hajakutenga. Wapo wangapi ombea na kosa mengi lakini bado kusamehewa? Wewe ndio unazidi Daudi. Daudi alitembea na Mungu akikuulia, lakini bado Mungu akamsamehe. Sema wewe. Sio hivyo. Wapo watu ambao wanafanya makosa mengi, wanaua watu hata 100, lakini bado wanasamehewa. Wewe kosa tu kawaida. Kosa ambayo ulipo tu siku zote, makosa ambayo yapo tu. Na wewe ulinipa nini? Zaidi ya kunipa hofu tu na aibu kwa mtaani. Huu ndo mwisho wa wewe kunifanya njia ya kuthibitisha wanaume wako. Matunda! Matunda! Wewe! Matunda! Wewe! Matunda! Miaka mitatu imepita, ndoto bado kimya. Kitanda chetu ni kikubwa, lakini kiko pweke pia. Nacheka mbele za watu, machozi ndani yananitesa. Maswali yasiyo na majibu, moyo wangu yanogesa. Nilitamani kicheko cha mtoto ndani ya nyumba, lakini kila siku ni kimya kinachoniumiza. Najiuliza kosa langu ni lipi mbele ya Mungu, au kuna siri imefichwa nyuma ya pazia la ndoa yangu. Ninajilaumu kimya kimya, au ni yeye asiyesema? Kweli imejificha wapi, kwenye moyo au kwenye mwili? Kivuli cha ukweli kinanitesa. Nani mwenye kosa? Nani mwenye jeraha? Ninapenda lakini naumia. Ndani ya ndoa yangu kuna siri nzito. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe?